Na mtazamaji, kundi la wanawake katika kaunti ya Kajiado limemiminiwa sifa kwa juhudi zao za kuhifadhi mazingira. Wanawake hao waliojumuisha pamoja na rasilimali ili kuhifadhi msitu ya Oloolua huko Ngong walisema wanaazimia kuhifadhi mazingira. Kundi hilo la wanachama 20 hukutana mara kwa mara kutathmini mafanikio yao na kubuni mbinu za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga pamoja na kuwasaidia wakazi wa eneo hilo. Wamekuwa wakikuza msitu huo kwa kupanda miche na kuhakikisha kwamba hakuna shughuli haramu ya ukataji miti inatekelezwa kwenye msitu huo. Tumekaa kwa hii msitu miaka mingi kuchida 17 hivi. Kulikuwa kuna kuja wezi, walikuwa naiba ngambo ile, wanakuja wanachifisha. Kwa sababu tulikuwa tunafika, tulikuwa tunakuta vitu wameficha hukule, wanakulia busi kule, kuna masufuria. Kwa hivyo tukaingia kwa msitu, tukafika.